Mimi nashukuru sana watazamaji wote ambao wapo pamoja na mimi kuanzia January mpaka sasa hivi Disemba ambapo tunamalizia mwaka 2016. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi kwenye Cloud Z ya Clouds TV. Kile kitu kimekuwa under control, bila nyinyi Cloud Z isingekuwa ina bang vizuri mtaani. Asante sana, lakini kumbuka kwamba Cloud Z ya leo iko powered by Airtel, ambapo kwa msimu wa sikukuu ukiwa na mtandao wa Airtel basi unapata faida nyingi sana na huduma bora kabisa, ambapo cha msingi unaweza kupigia simu ndugu zako au jamaa rafiki ambao wapo nje ya nchi, au kuwatumia pesa ndugu zako ambao wapo nje ya mji kwa ajili ya sikukuu. Na hiyo yote inaletwa kwako na mtandao wa Airtel, ambapo unatumia Airtel Money. Upo hapo? Basi cha kufanya, please enjoy the ride ya Cloud Z. Karibu sana. Siku tatu kumekuwa na Swahili Fashion Week ikienda sambamba na tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa kwa wadau na pia kwa wanamitindo mbalimbali. And this is how it went down. Tesi kabisa ambayo tofauti ambayo nimeiona ni kwamba madesigner wameongezeka kidogo. Competition ilikuwa kubwa sana kwa young designer upcoming, and then kuangalia pia the fabrics ambazo designer ambazo wamezitumia, wamejichajibu kuchagua zile ambazo kidogo ziko, unajua mtu ambao unaweza kuvaa katika mazingira mengi sana hapa kwa Dar es Salaam. Ukiangalia kupitia kwamba it's hot, kwa watu wameangalia sana kile kitu ambacho tuseme kwamba kuendana na mazingira. Yeah, iko ndo tofauti ambayo nimeiona kupea bia. Hi. Oh, yes, I'm so hot. Noel has my phone, so I've come to I'm sorry for interrupting this interview. Moja ya vipengele ambavyo huwa vinasubiriwa sana ni style icon of the year, na safari hii imeenda kwa Elizabeth Lulu Michael, star wa Bongo Movie. I'm surprised kwanza. I didn't see this coming. Yani niko surprised kuliko unavyoelewa. But I'm thankful, nashukuru. I have my own taste. Hicho ndo ninachoamini. Mimi siangalii nani kavaa kapendeza. Mimi naweza nikaona mtu fulani kavaa nguo fulani kapendeza, lakini nikajua mimi haiwezi kunipendeza. Yule amempendeza, mimi haiwezi kunipendeza. So I don't force it. I have my own taste. Kile ambacho nahisi mimi ndo kinaweza kunipendeza, ndo I go for that. Lakini siangalii, oh, ile ilimpendeza fulani na mimi itanipendeza. Na hicho ndo kinachonifanya niwe tofauti. The man behind Swahili Fashion Week, Mustafa Hassan Ali, alikuwa na haya kusema kuhusiana na onyesho hilo. Mwaka huu tulianza Swahili Fashion Week na warsha, Fashion Apparel and Textile Conference, ambayo tulikuwa tunajadili jinsi gani tutaendeleza tasnia ya fashion nchini Tanzania. So kwa hayo tu nadhani Swahili Fashion Week 2016 imeshatimia, na tunaandaa kwa ajili ya kusherehekea miaka 10 ya Swahili Fashion Week ambayo itafanyika kutoka Disemba 1 hadi 3 jijini Dar es Salaam. Eh bwana, hii itakuwa ni time nzuri kwa darasa. Acha maneno, weka muziki na kutanisha na maproducer wakali ambao wametengeneza hii ngoma ya darasa muziki. Maandalizi ya muziki yalianza studio. I mean Mr. VS alipiga skeleton ya beat, tukaipeleka kwa Aba. Aba akapiga vitu vyake, ma tradition maneno nini ambayo unapata umo full sound. Baada hapo tukaichukua tukaipeleka kwa Baba. Tukatia mavoko pale.
ma mixing ya hatari na ma mastering yote pale Palazzo Beat. Na wala sio biashara ya mtu, ni kazi ya Mungu. So wakati wa record studio tulitumia nguvu nyingi sana, nashukuru maproducer wangu, tunapoteza usingizi mwingi sana kwa ajili ya kupata quality na kupata kazi ambazo stand up change game zitakuwa zina ubora mkubwa. So ilianzia huko kwenda kwenye video, pia Anskana naye alitumia kadri ya uwezo wake kuhakikisha tunapata video yenye ubora, na ilikuwa ina cost kubwa, lakini all in all baada ya kuwa tayari tumepata audio ambayo inajitosha kwenda popote. Hii ni ngoma ambayo mpaka mkurugenzi wa Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba ameisifia sana, na hapa darasa anaongelea kuhusiana na privilege here. Mimi naandikaga mistari ambayo huaga haiendi mbali. Madini anajuana, Ruge ni mastermind na ameshafanya vitu vikubwa sana vya kutosha kumheshimu. So kwa mimi na huwa naweka akili nyingi sana kwenye kazi zangu. So mtu ambaye anatumia akili nyingi kufanya mambo yake lazima atakuepo kwenye kiatu changu tu. Kwa mheshimiwa lazima niseme asante sana kwa yeye kusema, inawafungua watu wengi sana ambao pengine waliona ile sio nafasi au sio sahihi kusema wasikie. So mimi na appreciate kwa big boss alichosema, na naheshimu na muahidi sitomwangusha kwenye kazi. So tutafanya analofanya kuhakikisha tunatengeneza dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Much respect. Mwisho kabisa kwenye Clouds Ziki na usiana na mkubwa na wanawe. It seems like another series kutoka kwa mkubwa na wanawe. Kwanza alikuja na ya Moto Band, alafu akaja na Salam TMK. Sasa hivi series inaendelea mpaka kwa madada sita. Mimi kwa majina yangu naitwa Lillian Hazard, lakini la usanii natumia Liza Artist. Nimetokea Mwanza, Geita. Alafu kushoto kwangu anaitwa Favel, katokea Mwanza pia. Alafu hapa anaitwa Katrima, katokea Musoma. Hapa anaitwa Emmy Wimbo, katokea Iringa. Huyu anaitwa Mina, katokea Tanga. Alafu huyu hapa anaitwa Love Mums, katokea Zanzibar. Nakupa nafasi kwenye Clouds ya kuwasikia madada sito kiongelea kuhusiana na project yao, na pia kama kidogo isikilize inakuwaje. Mimi naitwa Emmy Wimbo. Mimi bwana kwenye vesi yangu kosa silijui. Mimi naona tu mtu ka change. Yaani vitendo vyake tu vinaonyesha anitaki. Ndio mimi namwambia baby tell me why. Kwa majina naitwa Love Mums. Kipendo naitwa Mariam. Katika nyimbo nzima mimi nimesimamisha chorus ambayo ndio inamaanisha kwamba siamini yani jinsi gani amenifanya mpaka nasikia nimeumia moyo, moyo wangu kaniumiza. So chorus yenyewe inasema siamini umetumwa kufanya moyo uwe na matobo, najiona napenda kumbe mwako moyo ni mikasorobo. Nimeshakuwa muoga wa kupenda matobo. Kweli asiyetosheka ni kidonda matobo. Rob kupitia Clouds ya Clouds TV. My time is up. Make sure kesho na ni check kupitia Clouds E ya Clouds TV muda kama waleo. Lakini kwenye Instagram unani check muda wote unayotaka. Ni check kupitia page yangu ya Instagram ya Shade Awareness, au katika Facebook fan page yangu ya Shade. Lakini pia asante sana kwa mtandao wa Airtel kwa kuwa pamoja na mimi. Make sure na kuwa na mtandao wa Airtel, especially katika msimu huu wa sikukuu ambapo unapata faida nyingi sana kupitia mtandao wa Airtel. Asante sana pia kwa Jadeo Hair Beauty Saloon kwa kunipa support kubwa ndani ya Clouds with this beautiful hair. Bye bye.